Kasmani baita moronga yo. Kasmani ngoja kidogo. Ngoja kidogo DJ. Sikiria kidogo. Now, before I talk about Valentine's, let me talk about my haters. I hate you too. Na haters wangu ni wengi sana hapa backstage. What is wrong with this suit? Don't I look fantabulous? If those of you who think I look amazing, say aye. Those who think I'm joking, say nay. Shame on you. Shame on you. I know I'm killing it. Like in your look, mimi ndio huyu. Kacha kacha. Pa. The look is dead. Tumezoeana sana. Aki, ini vitu nimeambiwa hapa backstage. Napita hivi nasikia mtu akisema, ati oh nikirushwa kwa ndege nikifika chini siwezi umia juu ni parachute. Shame on you. Shame on you. It's Valentine's. Me, I know these things. Ask me. Me, ni love doctor. Dr. Jaswa Murume. Mi nilianza kukatia watu nikiwa class 4. Sinione hapa. Mi ni mbaya bwana. My first romantic experience ilikuwa class 4. Hii pia sitawahi sahau. Class 4 nikaona kaka sana kameiva kuiva. Kana keti pale hivyo, mi niko hapa, kana kwa hapa hivi. Tulikuwa tunafundishwa music shule yetu. Nikachukua ka notes, nikaandika hapo. Kalikuwa kanaitwa Irene Mpenda. Hebu sema Mpenda. Yeah, like that mpu and ndu. Muhimu sana Mary. Nikaandika hapo. Dear Irene, nakupenda. Nitafute break time. Niko na sukari nguru. Yeah. Yeah. Kama unajua sukari nguru ilikuwa nini hiyo wakati sema yo? Sukari nguru ilikuwa kama power bank. Hiyo wakati pop. Oh, unacheza nini? Sukari nguru. Kachukua nikaiweka hapo hivyo kwa karatasi, kwa kitabu yake ya music. Niliweka hapo ndani, exercise book. Kumbe kuna assignment yangu amefanya, sahihi ndiye amemaliza, mwalimu akamuitisha kitabu. Mwalimu akachukua kitabu, kufungua ndani akapata barua yangu. Mimi na mimi ni ngombe, niliandika mpaka jina yangu, Jasper. Otherwise angejua ni nani, nimeandika hapo Jasper. Love. Eh? Akaichukua akaisoma. Jasper. Ndia mpenda. Nakupenda, tupatane break time niko na sukari nguru. Jasper, come with me. Tukatoka hapo nje, akaniuliza. Uko na hiyo sukari nguru? Nikamwambia yeye ndio hii hapa, acha toa pole pole. Nikampatia, kaeka kwa mfuko. Ananiambia rudi kwa darasa. Na kesho ukuje na nyingine.